Assalamu alaikum. Kuna comment pale, kuna mtu ameniuliza kuhusu bawasil ama hemorrhoid, na nilishatoa video yake, iko chini kabisa, iko but bawasil, kwanza, kitu ya kwanza ni ujue ni nini unafaa kukula na ni nini unatakiwa kufanya. Kwa mfano, kama mtu mwenye ako na shida ya bawasil, iwe ni ya ndani ama nje, kwa sababu yote ni bawasil, si ndio? Unahimizwa usikae chini kwa muda mrefu. Sawa, usikae chini kwa muda mrefu. Tuseme kama wewe ni dereva ama kazi yako inakuruhusu kukaa chini, pale utakuwa na changamoto. Unafoki kaa chini kidogo, unasimama. Juu wakati unakaa chini kwa muda mrefu, unaipatia pressure. Unaona? Kitu kingine, unatakiwa kunywa maji kwa wingi. But nikisema kwa wingi, utaratibu wa kukunywa maji, unafaa kunywa maji after 2 hours, unakunywa glass moja ya maji. Sawa, after 2 hours, unakunywa glass moja ya maji. But unapata watu wengine, hata kwa siku unaweza ukakunywa maji glass tu moja, na ni hivyo. Hiyo ni vibaya. Sawa, kitu kingine, unatakiwa sana ukule vyakula zenye ziko na fiber. Fiber itakusaidia sana kuweza kuimarisha hiyo hali yako. Kwa hivyo chakula yote yenye unakula una make sure iko na fiber. Kuna tu vitu vingine niko na tu hapa, lakini sasa nikianza kuonyesha hapa, sometimes wa watu wa YouTube wanga wanakataa vitu zingine. Sana sana wanatakanga kitu iko fresh, ama itanitake time nyingi kuiexplain hapa. Kuna venye tunafanyanga blueberries. Blueberries, nitaweka picha yake hapa, utaona. Blueberries ni nzuri sana kwa mtu mwenye ako na bawasili ama hemorrhoid. Ni nzuri sana. Hata huku unaona wamama, na kuna time niliwaambianga ni nzuri sana kwa wamama. Unaona, kwa sababu sometimes hata mama anaweza kuwa mjamzito alafu apatwe na bawasili. Tende. Zingatia kukula tende ama dates. Sawa, zingatia kula tende sana. Alafu unaona paipai. Paipai. Unaona ile kitu tunatoanga, tumbegu twa papai ni tuzuri. 15 isipite hapo. Lakini unaona zile vitu wanga tunagwaruza hivi kwa paipai. Ati tunagwaruza hivi tukisafisha paipai. Hizo ni nzuri sana. Hata kama unaweza ukapata wale watu wenye wanauzanga papai, unawapelekea kitu tu safi, unawaambia hizo vitu zote pamoja na mbegu akupatie. Kuja uchuje mbegu, juu mbegu utakiwi kukula nyingi, unafaa ukule tu mbegu 15 kwa siku. Alafu ile zile vitu wanga tunagwaruza kwa papai, wakati tumeikata tunaisafisha, hiyo ni nzuri sana kwa mtu mwenye ako na shida ya fibroid. Sawa. Then kuna hii majani inaitangwa maigoya. Nitakuwekea hapa, ukiona utaijua. Tunaitanga maigoya. Maigoya ni nzuri sana kwa bawasil. Unaweza ukaibonda, inaitwa kwa azuga, sijui azuga na kizungu, hebu nitaangalia azuga. Maigoya unaibonda, unaweza ukapika, unaweza ukaichemsha ukapikia supu ukaiweka kwa baadhi ya chakula. Ni nzuri. Na kama nini bawasili yako ni ile ya kutoka na ndani imetoka nje, unabonda bonda ile supu yake, unachukua kitambaa kasafi, unakamua ile supu yake hivi, alafu unajipaka pale. Ni nzuri. Na pia unakunywa, unaweza ukachemsha ukakunywa, ama wakati unapika kasupu kako pale ukakunywa. Itasaidia sana. Sawa. Tena mafuta ya castor oil ni nzuri. Ukipata unaweza ukaipasha kwa moto kidogo, halafu ukapaka ile sehemu, na pia unaweza ukakunywa once. Wanga itakiwi sana, yani ikifikia ni kukunywa pia unafaa uulize daktari kama iko safe, but juu inategemea ni gani umenunua. Kwa hivyo wakati unanunua unajua ni gani unakunywa ama ni gani haifai kukunywa. Kwa hivyo pale kitu kama hiyo utakuwa careful, juu kuna zingine imetengenezwa sio ya kukunywa na ya kujipaka, na kuna nyingine unaweza ukatumia kukunywa. So inatakiwa kidogo kabisa, hata kama ni kwa wiki mara moja, kidogo kabisa. Sawa, hiyo upate ushauri kwa daktari.
juu kuna aina mbili za custard oil. Hata ukinunua unaangalia ni ya kukunywa ama isi ya kukunywa. Sawa. Haya. Unaona aloe vera yenye tu juzi nilikuwa nimetengeneza nayo juisi, nimekunywa na nikikujua ile juisi niliwaambia ni nzuri kwa kwa bawasil. Aloe vera juisi yake una dilute na maji unakunywa, na hiyo gel ya aloe vera unapaka ile sehemu, ni nzuri sana, itakusaidia. Kwa hivyo unaweza ukachukua juisi ya aloe vera, ndimu na ile bitter cord nilikuwa natengeneza jana, ama ukachukua cucumber ukatengeneza. Kiukamba pia ni nzuri sana kwa mtu mwenye kuna shida ya fibroid. Hizi ni vitu ziko hapo nyumbani unafaa kutumia, na utaona itabadilika, itachange. Watu wengi wameniambia wamepona fibroid kwa video ya kwanza kabisa. Wenye walikuwa hiyo time walikuwa wameniuliza, niliwakujanga tukaongea nao uko aje, akaniambia alhamdulillah niko vizuri. Sawa. Kwa hivyo hizi vitu zote itabidi usikize video vizuri kwa makini, na una kalamu na unaandika kila kitu venye nimeitaja, unaandika. Sawa. Kuna hizi zinaitwa flaxseed, na bado tulitengeneza juzi na nyinyi kwa ile smoothie ya juzi. Flaxseed na kuna chia seed. Hii flaxseed na chia seed, chukua ndimu, chukua maji, chukua ndimu, chukua mafuta ya, kama unaweza ukapata mafuta ya olive oil, kama unaweza ukapata, lakini kama huwezi ukapata ni sawa. Chukua ndimu, chukua hiyo flaxseed na chia seed, eka kwa glass, funika. Asubuhi ukiamka ukiwa empty stomach, kunywa, itakusaidia sana. Uwatu ama fenugreek, juzi tumetengeneza hapa majani ya uwatu, hiyo video watu wa kuwatch, na ndio hivyo. Yaani watu wakiwatch video kwa wingi unajua watu wamejua hiyo kitu, lakini ukitoa video watu wasipo watch unajua bado watu wajajua juu hajaiona. Sawa. Fenugreek na majani yake juzi tukatengeneza ya uwatu ni nzuri sana, ni nzuri sana, na uwatu mwenyewe ni mzuri, unaweza ukamchemsha ama ukasuka kwa maji asubuhi ukakunywa. Sawa. Mtu mwenye ako na shida ya fibroid. Sawa. Black seed pia ni nzuri, unakula mara kwa mara. Tena kitu nyingine, kuna hii, unaona kivumbazi. Kivumbazi ni dawa nzuri sana ya fibroid, ya hiyo nini, ya hiyo bawasili, ni nzuri sana, ni nzuri sana. Sawa. Ya hiyo bawasili, nimekosea kidogo, kuna watu naona hapo wametoka ndio akili yangu imeenda kwao. Ya bawasili, sawa. So uzingatie tena kitu kingine, unaona ndimu, maganda ya ndimu ni nzuri, unachemsha ama wakati unapika chai unachanganya kwa chai na unakunywa, pia inasaidia sana. Tulikuwa kwa kivumbazi, akili yangu ikaenda. Kivumbazi ni nzuri kwa bawasili kwa sababu iko na vitamini K. Ile vitamini K inasaidianga sana kuweza kuponesha vidonda. Kwa hivyo ile kidonda itapona, na ni nzuri kwa digestion. Kivumbazi ni dawa ya tumbo, na itakusaidia kwa vitu nyingi sana. Tukimalizia, make sure unakula vyakula ambavyo zimekongolewa. Kama ni mahindi, usikule mahindi ikiwa na ile ngozi yake kwa sababu itakuumiza wakati wa ile haja. Sawa. Kama ni maharagwe, make sure unatoa ngozi yake. Hiyo maharagwe weka kwa maji, alafu ile ngozi yake utoe kwa hii kipindi. Sawa. Avoid kukula ngano. Kama uko na hemorrhoid ama kama uko na bawasili, wachana na chakula yote ya ngano. Yaani kwa ngano sahi yeke pembeni, na utapona biidhinillah. Kwa hivyo zingatizo vitu zote nimekuambia, na utaona mabadiliko. Wengi walisha pona na wewe utapona. Vitu ni nyingi zenye unazingatia kukula. Unafaa uzingatie kula vitu ziko na fiber. Brokoli ile ya green ni nzuri sana. Brokoli ni nzuri sana. Sawa. Zingatia, alafu utakuja utaniambia ni lifestyle utachange. Ujue vitu zenye unatakiwa kukula na vitu zenye hautakiwi kukula. Kwa hivyo ukifuatia hizo vitu zote nimekuambia, mimi najua utapona, na pia unapata ushauri kwa daktari. Shukrani.